watu wanauawa, tunauana. Unaona hapo tumeshaanguka. Hapo kuna amani? Pale ambapo mnauana kuna amani? Kuna amani gani? Kuna hofu. Na nasema kabisa ni dhambi kuendelea kueneza hofu ukiita amani, kwa sababu kila unapotenda jambo ambalo halistahili, dhamira inafanya nini? Inakwambia. Wewe unaweza ukapuuza, lakini taarifa unazo. Unajua kwamba hili jambo sio zuri, lakini unamezea ili mradi hujakamatwa. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii, akina mama, nimeshasema sitasema maneno mengi, labda yameshakuwa mengi tayari. Mimi dhamira yangu ikiniambia sema jambo, nasema na bado nabakiza maneno na bado nabakiza maneno, kwa sababu kuna maneno mengine ukiyasema yanaweza kaleta baraka kabisa, lakini kuna yale pia unayoyasema yanasaidia wengine. Na ukisema ukweli, kama huyo mtakatifu Atanazi tulivyomsikia leo, ukisimamia jambo, wale wafalme wa hofu lazima watakushambulia. Lazima watafanya nini? Lakini sasa wakishambulia, si nimesema usiamini miungu wengine, kwani wenyewe ni Mungu? Sina, wenyewe ni binadamu tu. Kwa hiyo kwa tahadhari, kwa umakini, kwa staha, lakini kuongozwa na dhamira ndicho kitu ambacho mimi nafikiria kimenisaidia. Kwa hiyo naweka hilo somo, labda wengine mnalifafanua, mnaweza mkadadavua zaidi, lakini mimi imenisaidia sana na imenipa amani. Kwa hiyo mimi sio mtu mwoga sana, sina sababu ya kuogopa, kwa sababu najua kwamba Mwenyezi Mungu yale ambayo yananizidi nguvu atanisimamia. Kwa hiyo itatusaidia, na tunakuwa ni watu wa kulea watoto wetu, kutumikia jumuiya zetu, kulea nchi yetu na kulinda amani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi